Wapendwa, swali ambayo nataka kuuliza, niko wapi? Uko wapi? Na unafanya nini? Kwa lugha ya mama imiano agiyaene. Je, nikikuuliza leo uko wapi na unafanya nini, utaniambia nini? Siku moja Mungu akamuuliza Adamu, Adamu, uko wapi na unafanya nini? Adamu anamwambia Mungu, nilisikia sauti yako nikatoroka kwa sababu nilikuwa uchi. Uko wapi na unafanya nini? Siku moja Nehemia alikuwa kwa palace. Palace ni pale ambapo panaitwaje? Alikuwa pale ambapo mfalme anakaa. Na yeye alipokuwa kwenye mfalme amekaa, yeye akasikia ripoti kuhusu Yerusalemu. Akasikia ukuta ya Yerusalemu imebomolewa, imechomwa na watu wanakaa kwao. Swali itakuwa ni je, ako wapi na anafanya nini? Nehemia akaamua kulia na kuomba na akachukua hatua na mwishowe akajenga ukuta wa Yerusalemu. Nataka nikwambie, kwa hiyo maisha tuko pahali tofauti tofauti. Wengine wako juu ya mlima, yaani wanasikia vizuri, dunia iko sawa, mambo yote inaenda sawa, mipango ya ukulima inaenda sawa, kila kitu inaenda sawa. Na wengine wako bondeni, wako chini, mambo yote ni kama imegeuka. Huko na wengine wamechanganyikiwa, na huko na wengine wako kwa ushindi. Swali kubwa ni je, niko wapi na ninafanya nini? Kila mtu anajua penye yako, kila mtu anajua chenye anafanya. Iko adui tatu. Adui ya kwanza ni kujilinganisha na wengine. Wakati mwingi ni mbaya kujilinganisha na wengine. Penye huko ukijifananisha na wengine, wakati unapojifananisha na wengine unasumbuka na uchumi. Kila mtu ako na mtihani yake kwa maisha. Wanasema kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa mrefu na mwingine ambaye alikuwa mrefu. Akasema, mimi kila wakati sitaki kuanguka, nataka niende nikae karibu na huyu mwanafunzi, hata mimi ni kopi yake na nipige mtihani kila siku nisianguke. Shida ya siku hiyo walikuwa wanauliza maswali ya mtu kibinafsi. Unaitwa nani? Wenu baba yako anaitwa nani? Mama yako anaitwa nani? Una nini nyumbani? Na huyu kwa sababu alikuwa anakopi, hata kusoma instructions, akaanza kukopi. Na nakwambia mwalimu akamwambia, umejibu maswali vizuri, lakini haukujibu maswali yako, ulijibu maswali ya mwingine. Wakati mwingi kwa hii maisha ni rahisi kujifananisha na mwingine, lakini kila mtu ako na mpango wake. Adui ya pili ni kulalamika. Wakati mwingi watu ni rahisi kulalamika na kusahau kuhesabu baraka zake. Watu wanalalamika kuhusu kila kitu, lakini wanasahau chenye Mungu amekupa. Leo tulikuwa kwa ibada ya Kiingereza wakaimba hesabu baraka. Count your many blessings. Name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Nataka nikwambie, kumbuka wale ambao walisoma na wao kutokea Ukraine. Na wewe kumbuka bado uko hai. Mungu amekubariki. Hesabu baraka. Adui ya pili
wako penye yako ni kulalamika. Adui ya tatu ni kumlaumu Mungu na kukosa imani. Kumlaumu Mungu na kuwa na tashwishi na mpango wa Mungu. Nataka nikwambie, wakati mwingi tumepitia changamoto. Siku moja nilitumwa kwa parokia moja, na hata karibu na hiyo parokia ilikuwa tofauti sana. Baada ya ibada, kila mtu angeenda kwa hoteli, na unajua hoteli yetu ya mahoteli inauzanga vitu mbili, ni chai na mandazi peke yake. Na ile hoteli advance iko mandazi nyingine iko na shimo katikati na iko maamuri. Yaani ukipata hoteli ya maamuri ni ya juu. Sasa mimi nikashangaa, nimedumwa kwa parokia tofauti sana. Watu baada ya ibada wote wanaingia kwa hoteli. Nasema hii parish ni smart sana. Lakini nikafanya makosa, nikaenda karibu na mwenye alikuwa akipeana hiyo. Na yeye akaambia mtu hoteli, leo ng'ombe haijazaa vizuri, tutakuwa na deni. Ngojea sadaka ya wiki kesho ndio tutalipia mandazi. Yaani waligeuza sadaka yote ikakuwa mandazi. Na hiyo kanisa kutokea ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele, bado wajajenga kanisa, bado wanaendelea. Na mimi nataka kuambia hata nyinyi mkiwa St. Mark's Toro mtalalamika kweli. Na hiyo makanisa mengine yana changamoto kama hiyo. Wala mwingine mtalaumu Mungu penye mmefika kweli. Hapo utasumbuka ukiangalia na uone parokia ambayo kwa mwezi walikuwa wanachanga shilingi 180. Yaani 30 kwa makanisa 3. Na hivyo ndio walikuwa wanaendelea. Mimi nataka kusema, uko wapi na unaenda wapi? Hivi ano atueni ano. Zaburi ambayo ilitengwa kwa ajili ya leo ni Zaburi ya 66. Hii zaburi ilikuwa ni zaburi ya shukrani. Iliandikwa kwa watu ambao wanashukuru Mungu. Hata leo Jumapili ya pili ambayo ni la fungu la 10 ni Jumapili ya sisi kukusanyika kumshukuru Mungu. Fungu la 10 inatukumbusha kwamba Mungu ni sehemu yetu. Bila yeye haungepata chenye umepata. Bila msaada na nguvu yake haungefikia penye uko. Kwa hivyo kichwa cha mahubiri yangu siku ya leo ni ya kwamba penye niko nitakuwa mshindi. Haijalishi hali yangu, sitalalamika, sitajifananisha na watu wengine, sitalaumu Mungu. Penye niko nitakuwa mshindi. Haijalishi penye niko, hata kama nimesumbuka. Hata kwa hiyo parokia nilikuwa na hiyo changamoto wiki ambayo ilikuwa inapita 3 nikarudi kwa hiyo kanisa. Na mimi nikaamua penye niko ni mbaya, yaani kimeumana, lakini nitakuwa mshindi. Kwa hivyo tulipoenda kwa kanisa nikaenda tu kama kawaida. Na hata asubuhi sikuwa nimekunywa chai kwa sababu nilikuwa natoka mbali na siku nilikuwa naishi peke yangu. Kupika chai ni hatua ya imani. Nilipojaribu kuwasha jiko asubuhi, makaa ya moto nikaitwa ngumu isikii. Nilijaribu kupepeta isikii. Nikasema tu mbele na ende. Nikasema chai wacha ibakie, mimi niende nihubiri. Nilipomaliza kuhubiri kwa ibada na msafara tukaenda kwa Katara kutupeleka kwa hoteli. Tunatembea tu Swambiji nimeamua. Ulipofika kwa hoteli, nikaambia ule kiongozi finance chair, kama nikwenda kukula sadaka, mimi siko hapa. Na hiyo biashara ikakoma. Mwingine akaniambia bali kwa Lerida, akasema ingawa wewe ni mkubwa kwa kanisa, kwa ukoo, wewe ni kijana yangu, wacha mimi nikununulie chai. Na mimi natoa hii pesa kwa mfuko yako mchungaji.
Angalia, akatoa shilingi 50 na nikakunywa chai siku hiyo peke yangu, na nikakuwa mshindi. Hiyo kanisa ikaacha hiyo tabia. Wewe huko hautakani kulalamika, wewe huko ni mshindi. Kuna wengine kama Abrahamu anatoroka nyumbani, mambo imekuwa ngumu. Kutoroka ni kwenda kwa pulu, kutoroka ni kutofika kwa wakati. Wewe huko hata changamoto iko, ni lazima ukue mshindi. Hata kwenye tuko sasa, tuko wapi? Tuko pahali ambapo lazima tujenge annex. Penye tumetumwa ni pahali ambapo ni lazima. Hata niseme hakuna parishi kile kwa sasa, niko St. Martin. Na siendi pengine, tutapambana mpaka siku ile Mungu atasema enda pahali pengine. Penye tuko ni hiyo boma Mungu amesema ukae. Hata kama iko changamoto, vumilia. Na nimeona wengine wanajifanyanga wanataka kutoroka kwake, utarudi na hiyo viraka ambayo ulienda naye, kwa sababu hapo ni penye Mungu amekuweka ukue. Hata kama iko changamoto namna gani, penye huko kaa. Na wakati mwingine kama Yona alitaka kutoroka kwenda wapi? Tarshishi, akamezwa na samaki. Mtu mwenye anatoroka anasumbuanga wengine. Alisumbua wale walikuwa kwa mengi, hata wakasema, na kitabu wanakwaya wanajua lipa Yona alitubu kweli. Yaani akasema afadhali niende baharini kushinda penye Mungu ananiita. Wakati mwingine penye Mungu amekuweka inaonekana ngumu, na wakati mwingine unasumbuka, lakini hapo ndio penye Mungu anataka ukue. Yona akatupwa, akaingia kwa samaki, lakini akatapikwa wapi? Penye Mungu alitaka auweni. Kwa hivyo unaweza enda kwa shortcut ama kwa njia mrefu, lakini penye Mungu anataka ukue ni lazima utakuwa. Ukiwa mshindi, inataka ufanye vitu vitatu. Kwanza, muabudu Mungu kwa matendo yake. Penye niko ninamwabudu Mungu kwa matendo yake. Kitu cha kwanza, ninaabudu Mungu kwa yale aliyofanya. Mungu ni muumbaji, ndiye Jehova imsengwe auwe. Alifanya mbingu na nchi, kwa hivyo hakuna kitu kisichowezekana kwake. Mimi penye niko nitaabudu Mungu kwa yale ambaye amefanya. Yeye anaokoa, anabariki, anabadilisha na anaponya katika jina la Yesu Kristo. Siku moja nilipokubatiza mtu mmoja, na ilikuwa kama Sunday, nakumbuka. Nilipokubatizwa mtu mmoja, na mimi nilikuwa natoka parokia nyingine, niliitwa siku ya kama kwenda kuhubiri. Na wakasema huyu mhubiri ambaye anakuja, padri mgeni, mruhusu abatize huyu mgonjwa. Hao watu walijua huyo mtu hataishi tena. Kwa hivyo waliita mimi nibatize asafiri. Lakini penye niko mimi namwabudu Mungu kwa matendo yake. Hata kwenye binadamu wamesema haiwezekani, kwa Mungu zinawezekana. Wewe nikambatiza na baadaye nikamuombea. Baada ya miaka 5 nikasahau hiyo story. Nikakutana na watu wa hiyo parokia, wakanipigia story, hata mimi nilikuwa nimesahau hiyo story. Akaniambia, mchungaji, unaona ule mtu ulimbatiza, sisi tulijua hawezi kupumua wiki 2 zaidi, tulijua anaenda kabisa, lakini tunataka kushuhudia Mungu anatenda. Je, unajua huyo mtu anaishi na hata amerudi kufanya kazi yake. Sisi tuliona haiwezekani, kumbe kwa Mungu inawezekana. Penye huko nataka niseme abudu Mungu kwa sababu ya chenye alitenda, chenye anatenda na chenye atatenda katika jina la Yesu Kristo. Abudu Mungu, usilalamike. Mungu anaweza. Bwana asifiwe. Kitu kingine, penye niko ninamwabudu Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Juzi nilienda Sirius. Nataka kuambia kwenda Sirius ni hatua ya imani. Yaani ukiangalia watu wenye wametunga leo, na uangalie, na tena hata wakati mwingine unaweza kujifananisha. Wewe unaweza simama kwa
line vizuri, mwingine anatokea huko anapata mbolea yake 40 na umeng'ang'ana na mbili unaumia hapo. Na wakati mwingine unaweza kujifananisha, lakini hakuna Mungu kwa sababu anaweza kutenda. Mimi nilienda huko Kapsukuni, nilitaka mbolea kadhaa, hata wakaniambia, wakanipatia 10%, walikuwa wanapeana kidogo kidogo. Nimekaa huko siku 3, lakini kitu nashuhudia ni kwamba Mungu yeye ni mwaminifu, anafungua njia hata pahali ambapo hakuna njia. Jambo la mwisho, mimi nitamwabudu Bwana kwa sababu ananihifadhi. Changamoto iko nyingi, lakini ukihifadhiwa, hata leo tumekuja hapa kumwabudu Mungu kwa sababu ametuhifadhi. Amehifadhi watoto wetu, jamii yetu, ametuhifadhi na imani yetu. Penye niko nitakuwa mshindi kwa sababu nitamwabudu Bwana. Jambo la pili, penye niko nitamtumainia Mungu kwa hali zote. Ukisoma hiyo Zaburi inasema ananipitisha kwa maji na kwa moto. Kwa maji ni bahali pa kuzama, bali pengi ningezama, lakini Mungu alinipitisha katika jina la Yesu Kristo. Nataka kusema penye niko mimi nitamtumainia Bwana Mungu katika hali zote. Nikijaribiwa nitamtumainia Bwana. Nataka kusema wakati unakosa kumtumainia Mungu, changamoto inaongezeka. Uko na mzee mmoja ambaye alikuwa mwanachama wa kama, na yeye alikuwa amezaa watoto 8 na watoto wote walikuwa wasichana, na alikuwa kwa jamii nyingine huko chini. Yeye alikuwa anaomba Mungu, nipatie mtoto kijana mmoja. Baada akajaribiwa, akasema hapana, inaonekana hapa nilipotea. Wacha nifikiri kama watu wa dunia. Akakosa kutumainia Mungu, akasema aoe mke mwingine. Ikatokea sijui kwa nini, wakati watu wako Koblo wote wanapata watoto safari moja, sijui kwa nini, lakini wakawa wajawazito wote. Walipojifungua, ule mama mtoto wake wa 9 akakuwa kijana, na huyu mwingine akapata kijana. Huyu mzee akauma kidole, akasema kwa nini sikungojea? Na ule mwingine hata aliuza shamba, ule mdogo akafukuza huyo mzee, basi mama alikosa kungojea. Mtumainie Bwana kwa hali zako zote. Saa zingine unapitia moto, ama saa zingine unapitia kwa maji. Hivyo ambacho nasema utakuwa mshindi ukimtumainia Bwana. Lakini ukiweka matumaini kwa mambo mengine, utapata changamoto zote. Uko na njia mingi, dunia inafunza, lakini hakuna amani. Weka matumaini kwa Bwana, na wewe utakuwa mshindi. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho, nataka nimalizie hapa. Mimi nitakuwa mshindi penye niko na penye ninaenda, kwa sababu nitasimulia kile Mungu anafanya. Daudi akasema, njoo usikie, ninyi mnaomcha Bwana, nami nimsimulie yale aliyonifanyia. Ushuhuda inatukuza Mungu, ushuhuda ujenga wengine. Kitu ambacho nataka kusema ni kwamba nitakuwa mshindi penye niko. Saa zingine niko chini, lakini nitashuhudia chenye Mungu alinifanyia. Na yule ambaye aliniinua wiki iliyopita, hata leo bado anaweza kuniinua. Bwana asifiwe. Kitu ambacho nataka kusema ni kwamba mimi nitamsimulia Bwana, nitamshuhudia Bwana kwa maneno yangu. Hao shuhuda ya yale Mungu aliyokutendea. Kitu cha pili, unatoa ushuhuda
matendo yako, kujitolea. Nataka nimalizie kwa kusema siku moja kulikuwa na padri wa kanisa, si ya Kiamerikana, alikuwa anahubiri. Unajua tunashuhudiana sana kwa matendo, sio kwa maneno. Alikuwa anahubiri na siku hiyo alikuwa kuchangia mitambo, instruments. Nasema basi kujitolea instruments. Unajua alikuwa anahubiri kwa kitongoji duni, yani slums. Kama basi naomba Wakristo tujitolee. Leo tunatakana kufikisha shilingi 1200 ya kununua instruments. Tafadhali tunangana. Wakachanga wakafika 50,000. Wakaendelea, kumbe kulikuwa na wezi wanatembea na walikuwa na bunduki huko nje na wako walikuwa wameboeka. Yaani walikuwa wameboeka kidogo. Wakasikia maneno, wakaonea huyu pastor huko, wakasema, "Wewe tusaidie huyu pastor kusanya hiyo pesa." Mwingine anasema, wacha tufanye hata leo atume kazi. Pastor alipokuwa akisema tafadhali tuchangie mitambo, wakaingia kwa kanisa na kupiga risasi moja tu. Na wakasema kila mtu lala chini. Pesa yote weka mbele. Na wakasema sisi hatufanyi mchezo hapa. Una mwingine hapa nimeona ameficha. Wakapiga risasi karibu yake. Ninakwambia kila mtu akifunguka. Na wanasema weka pesa mbele yako. Weka pesa mbele yako. Ninakwambia wakaweka hiyo pesa mbele. Na hao wezi wakasema tunasaidia. Wakasanya. Wakaambia watu ukiinua kichwa juu ni risasi. Nakwambia watu walikuwa tu chini wanaimba karibu na wewe Mungu wangu. Kwa hiyo hakuna mtu aliangalia chini. Na wakahesabu pesa, wakapata shilingi 1,400. Basi wakaachia mchungaji hapa. Basi tunakusaidia kwa kazi yako, hata unahitaji kulipwa, weke twende. Baada ya kuhakikisha 5 minutes hakuna mtu ametindika, wanaimba tu Bwana Yesu atakuja. Vumi hata kwenda popote, watu wako hapo tu. Baada ya dakika 4 wakaamka. Na unajua tena walifikiri ni pesa yao. Wale kama mchungaji pesa ni ngapi? Akasema uwezi wamenihesabulia ni shilingi 1,400. Akasema mchungaji wewe pesa yetu turudishie. Pesa yetu turudishie. Hapa tumeenda kuongea na askofu, wewe uende transfer. Mchungaji alikuwa mpole akasema basi wote niwarudishie. Kila mtu apige pesa ambayo ilienda hapa. Watu wacha waandike pesa ambayo wakaandika kupiga hesabu ilikuwa milioni 4. Lakini ilikuwa ni 1,400 hapo. Mwishowe wakaamua kwa sababu kila mtu aseme ukweli pesa ilichukuliwa. Wacha pesa yote ipakie kwa kanisa. Wacha ipakie yote kwa kanisa. Na wacha kushuhudia kwamba Mungu alitaka tuchange ya instruments na baadaye tupake kanisa rangi. Na kanisa yote ikaamua. Hata wale ambao walikuwa na uchungu pesa mingi wakasema tu wacha iende hapo. Kwa sababu wanasema kubeleo. Wacha iende hapo na Mungu atubariki na Mungu akawabariki. Shuhudia sio kwa kulazimishwa, kwa hiari na kwa upendo. Tena niwaambie utakuwa na ushuhuda mkubwa. Hii shule ambayo tuko ndani hapa itakuwa. Mimi nilikuwa mwinjilisti Kericho 1999 nikiwa na miaka 21. Huko na shule ilikuwa inaitwa Holy Trinity Academy. Nilikuwa evangelist. Nilikuwa nafanya PPI kila Friday. Siku hiyo ilikuwa na watoto wachache. Siku hizi iko na watoto zaidi ya 2,000. Na yule mchungaji alitembea hapa akasema kwamba milioni 4 ya kutaka kujenga cathedral hiyo ni hiyo shule. Hata sisi tuna imani ya kwamba tutashuhudia. Hiyo jengo la annex. Nataka niwaambie hata kwa sasa tukitoa baraka itakuja kwa watoto. Na hata mimi nitakuja kubariki nyumba za ghorofa za Wakristo.
Ukifanya kazi ya Mungu, hata yeye anafanya kazi yako. Poa kwa sio kwa kulazimishwa. Kutoa ni kwa moyo, sio kwa kifua. Mungu wa amani awabariki. Ukumbuke swali, je, uko wapi? Mimi nitakuwa mshindi, na nitakuwa mshindi wa kufanya mambo matatu. Kitu cha kwanza, nitamwabudu Mungu ambaye anatenda. Jambo la pili, nitamtumainia Mungu kwa hali zote. Nikipita kwa maji ama nipite kwa moto, Mungu atanitoa. Aliyetengeneza njia kwa bahari, akaokoa Shadraka, Meshaki na Abednego kwa moto, ndio Mungu nitamtumainia. Na jambo la mwisho ni kwamba mimi nitamshuhudia kwa maneno na matendo. Hapa penye niko St. Mark's Tora. Na hata mwezi huu tunatarajia Mungu atafanya makubwa kimalizia. Kwa hiyo harambee ambayo inakuja. Na hata kwa kama wiki tunatarajia makuu. Wazee watembee wafike. Imekuanga wamama wakitembea Israel. Vitu vichendanga. Wazee ndio kuomba. Na ikiwezekana kila kijiji tembea, kanyaga, angalia. Mungu wa amani awabariki. Na tuombe. Kama kuna jambo unataka nikuweke mbele za Bwana, simama pale ambapo uko, nitaomba pamoja nawe. Saa zingine penye uko iko changamoto, saa zingine penye uko unasumbuka. Ninaomba Mungu atende jambo jipya. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Utubariki na utuongoze. Penye tuko, utusaidie tukua mtu. Tukutumainie na tutoe ushuhuda kwa maneno na matendo yetu. Utubariki na utuongoze. Nena pamoja na kila mmoja wetu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuendelee kusimama.